Vampire boss. Vampire boss. Vampire boss. Why yo na yo? Why yo na yo? Why yo na yo? Awamu ya nane kazini. Why yo na yo? Why yo na yo? Why yo na yo? Kazi ya Dr. Mwinyi. Anasimamia ilani, anatekeleza miradi. Wala tutaki tochi, nema tupu twaziona. Tena nyingi spitali, hospitali. Na shule za maroshani, roshani. Miundo minu kilase, maboresho zese. Nenda uwanja wa amani, wa amani. Rudi paka darajani, darajani. Masokoni ya kisasa, nyingi fursa tunapata. Uwezeshaji wavu, tumeona mashahidi. Ayo na yo, wayo na yo, wayo na yo. Awamu ya nane kazini. Wayo na yo, wayo na yo, wayo na yo. Kazi ya Dr. Mwinyi. Ipo Tibumbwini, watu wote mmeona. Maboresho utali, sasa wageni kila kona. Yako mengi sana, maendeleo miaone. Unaupiga mwingi sana, wapinzani wana kimeme. Barabara safi, safi. Wajibikaji, kazi. Ufugaji samaki, safi. Ukulima wa mwani, safi. Yeah, dara ya sana, sekta ya michezo. Pensheni kwa wazee, safi. Umoja wa vijana, safi. Wayo na yo, wayo na yo, wayo na yo. Awamu ya nane kazini. Wayo na yo, wayo na yo, wayo na yo. Kazi ya Dr. Mwinyi. Wayo na yo, wayo na yo, wayo na yo. Awamu ya nane kazini. Wayo Zini.